wakati mzee Wachira wa Kago alikuja kule chini siwani, kulikuwa na wengi ambao walikuwa na shuku, walikuwa na hali ya taswishi na wasiwasi. Lakini alisimama kule akiangalia ziwa ya Victoria, akasema anaalika wazee kutoka ziwa la Victoria waje mlimani, na akasema mtashikana pamoja. Wengine bado walikuwa na hali ya wasiwasi, lakini hata korona haijazuia. Baada ya korona tumefika, simefika. Wengine walisema tu wao ni wanajua kupanda milima, tukasema hata sisi tu kuna tingatinga ambaye naweza kupanda milima kwa haraka zaidi. Nataka kutoa shukrani sana kwa wazee wa Kikuyu kwa kusimama imara na kuja na kuwa na ujasiri kuja kunitafuta, na vile vile kukaa pamoja na wazee wa Jaluo pamoja na kujaribu kuunganisha watu wetu. Sasa leo mimi tumekuja hapa na tutakaa leo, tutalala mlimani. Niko leo hii, sherehe leo hii asubuhi ni ya wazee. Baada hapa nakwenda kukutana na vijana wa mlima, jioni nitakutana na wale wafanyabiashara wa mlima, na kesho nitakutana na viongozi wa siasa kutoka kaunti zote saba ya mlima. Kesho nitatoa mambo mengi zaidi. Sasa mimi nataka kuambia gavana rafiki yangu, ati mpaka tujue tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Manake kama wewe hujui kule unataka kwenda, barabara yote inaweza kupeleka wewe huko, uweze kupotea. Lakini sisi tumejua tumetoka wapi, hatuko wapi. Hatutaki kurudia yale makosa ambayo tumefanya huko nyuma. Mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tuliketi chini, tukaongea kwa kirefu zaidi. Ndani ya hiyo mazungumzo tulitembea barabara ya historia. Tulitoka wapi na tulikuwa namna gani huko? Hii mvua ambayo ilinipiga ilianza kutunyeshea sisi wapi? Mpaka kujua kiasi ya mvua ambayo ilinyeshewa, ukumbuke tone ya kwanza ya maji ilikuangukia wewe wapi? Tukajua ilikuwa ni hapa. Tukasema basi tukienda pale tunaweza kutibu hiyo ugonjwa ya Kenya. Tuende pale tutibu hiyo ugonjwa ya Kenya, ili Kenya iweze kutembea vile waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka. Jomo Kenyatta, Paul Ngei, Achieng' Oneko, Kung'u Karumba, Bildad Kaggia, Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya, hata Ngala na Mudiru na Ngala na Nyayo walitaka Kenya ambayo imeungana. Ndio wakasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki hiyo ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Lakini kwa sababu haki haijakuwa ngao na mlinzi,
kwa sababu hatujakaa kwa undugu na amani na uhuru, ndio sababu tujapata raha na ustawi. Ndio sababu tukasema tuande kule mambo ya undugu, kuungane pamoja. Ndio sababu mimi juzi nilizindua mambo ya azimio ya umoja wa Kenya, ili tuunganishe wa Kenya wawe kama kitu kimoja. Mkikuyu awe ndugu na Mjaluo. Kusi hakuna chuki, hakuna taswishi, hakuna chochote. Wanakuwa mandugu. Mkikuyu anaweza kwenda huko ndani Migori. Huko aoe huko, akae huko kwa na shamba yake, na alindwe ni Wajaluo huko. Na Mjaluo angie hapa Nyeri, ataende kule na Rumoru, angie Karatina, aende pale na kae na fanye biashara na oe hapo, na karibishwe. Kuna wakati mwingine mimi nilifukuzwa hoteli Karatina na hiyo dada yangu nimsamehe, tumekubaliana na yeye mimi nitaenda kukula naye chai katika boma yake. Tunataka kuona kama Wakenya wote wanakuwa kitu kimoja. Hii ndio sababu tumeleta azimio ya umoja. Tunaeleza vitu ya utu, undugu, umoja, usawa na uzalishaji. Sasa hapa mimi najua shida. Najua hapa nyinyi ni wakulima. Najua mambo ya majani chai, mambo ya kahawa, mambo ya Pareto, mambo ya maziwa, mambo ya nini, avocado, yale yote mimi najua. Shida mimi mko naye hapo. Na vile vile tunasema tuna suluhu. Tunaongea juu ya mambo ya uchumi mashinani. Uchumi mashinani, vile tunaweza kusaidia wakulima wetu ili wafanye kitu kinaitwa smart agriculture. Na vile vile tunaongeza kitu kinaitwa value addition kwa kimombo. Yaani yale ambayo natoka kwa mashamba tunayopeleka kwa viwanda, na viwanda vinatengeneza, zinakuwa vitu ambavyo zimekuwa process. Pesa nyingine inakuja kwa mkulima, nyingine kwa mfanyabiashara na mwenye kiwanda. Na vijana wetu wanapata ajira sawa sawa. Na wamama wetu wanapata kazi sawa sawa. Ndio sababu mimi nasema tumpaka tuungane pamoja kama Wakenya wote. Si mko tayari tuungane pamoja? Tuungane pamoja. Ndio sababu nimekuja na hii timu ambayo imetoka kule ziwani. Kiongozwa na huyo mzee Kir Willis Opio Tondi. Mjue huyo mzee amesoma. Alikuwa DC wakati wa enzi ya Msungu. Yeye ni mtu ambaye leo Kenya kabisa, hata leo hii ameshafanya kazi. Ndio hii kabisa. Na wazee wote ambao tunaoma, wazee ambaye wastarabu. Na viongozi wa dini kutoka huko upande wa Nyanza huko, wote wamekuja hapa. Hao wote wamekuja kushuhudia. Wamama, umeona hao wamama ambao wamekuja kwa mama wa nguvu. Na vile vile wabunge umeona wamekuja hapa. Wamekuja kuangalia mlima. Ati mlima inawakaribisha. Mnawakaribisha? Mnawakaribisha? Bali mimi sitafurahi, niko na furaha kukuwa na nyinyi, na tutakaa kama Wakenya. Na hii itakuwa urafiki ambao itadumu milele na milele. Najua wale wazee pale wako Jaramogi na Kenyatta wanafurahi. Kenyatta alipotoka kwa jela, Jaramogi alipata yeye migwisho hii. Akampata yeye.
na metembea na hiyo miguisho mpaka kaburini. Hii alikuwa anasema rambe na hii, sio sivyo? Nikisema rambe simeni umoja, rambe rambe rambe. Asanteni sana, tutaona. Asanteni sana.